Vipi kwa habari ya mwenendo? Habari ya mwenendo, nyaraka zinafundisha. Mtu mwingine anasema, kwa hiyo mtumishi unasema nikitenda dhambi nisitubu. Yes, toba ipi unazungumzia? Kwa sababu ukimwamini Yesu Kristo umetubu, umepata ondoleo la dhambi. Okay, nikiwa nimeiba, nyaraka zinafundisha vizuri namna ya kudili na mwenendo. Sasa wakati mwingine nawaambia watu, badala ya kulia baada ya kuiba, ni afadhali uache kuiba. Hiyo ndio toba ya kweli. Hiyo ndio toba ya maandiko. Ukisoma kwenye Waefeso 4:28, nitasoma sehemu kadhaa tu. Waefeso 4:28, Paulo amezungumza mambo mengi kwenye sura ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu sura ya 4 anawaonya kwa habari ya mwenendo wake. Inaonekana kwenye kanisa ambalo anawaandikia waraka huu kulikuwa na wezi. Ndio maana hajawaambia mtu akiiba na alie, Mungu nimeiba, alafu kesho unaiba tena. Au unaenda unamwambia Paulo, naomba nije niseme dhambi zangu mbele yako, usikie tu, alafu nipunguze idadi, alafu kaokote zingine mwezi ujao. Sicho anachowaambia. Kwenye mstari wa 28 anasemaje? Anasema mwibaji asiibe tena. Hiyo ndio toba. Mwibaji asiibe tena, bali ageuke. Afanyeje? Afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha mgaia mhitaji. Kwa badala ya kwenda kuwaibia watu, anageuka anakuwa mtu anayegaia wahitaji. Na hiyo ndio toba ya kweli. Kwa kuna toba ngazi ya kwanza. Tunapoenda kwenye injilisti, tunapohubiria watu, au kwa Wayahudi walipokuwa Petro alipokuwa anahubiria, wakaanza kumchukulia Yesu tofauti. Wakaanza kumuona kama Bwana na Mwokozi au mkuu na Mwokozi wao. Hiyo tunasema wametubu. Hiyo jambo la msingi sana. Lakini mwamini akitenda kosa au akitenda dhambi, alafu nyaraka zinafundishaje kama maelekezo? Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi kwa mikono yake, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kitu cha kumgaia mhitaji. In fact, badala ya kuiba, anaanza kuenenda kwa upendo. Kuenenda kwa upendo maana yake motivation yake ya kufanya kazi inakuwa ni zaidi tu ya kupata kitu cha kula, lakini hata badala ya kuwanyang'anya watu, anapata kitu cha kuwagaia wahitaji. Na huo ni ukuaji wa kiroho.